wana majegele. Oya. Nini? Wana me. Mbuzi. Eh. Wakati ulivyoongea bei yetu. Bei yetu bei gani? 6000. 6000? Hey. Babu naongezea tabu. Unajua mbuzi mwenyewe mgeni ndio amemtoa kijijini leo, yani yuko full na mimi na nyama yake, yani unafurahi. Ina maana katoka kijijini leo? Ndio. Ina maana hata kibla pa juu basi. Eh. Hey. Kwa hiyo ina maana atansumbua kwenye kuchinja. Mimi naona nikupe bukujero. Bukujero? Nrudishie jero. Vipi tena? Ah, subiri. Unajua masafa marefu tukakosa pumzi. Mfungue basi. Ora me. Kula laki. Yani nasikuku yote mimi mnauza bukujero. Suzi kiki mimi kwa bukujero.